Tunaposema ndoa tunamaanisha taifa, jamii, familia, ambapo haya majumba unayoyaona, lau kila mtu atachukua jukumu la kuyapitia majumba haya, kwenda kubisha hodi na kuuliza mnaendeleaje, vipi hali zenu, na lau kama si siri iliyohifadhiwa kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanandoa wahifadhiane, wasizungumze siri zao, hapa duniani tusingekalika, kwa sababu dunia nzima ingelijaa aibu. Kwa nini? Inawezekana pengine ni kudharau sheria, au pengine ni kiburi chetu wenyewe. Majumba yana mazito, kuta zina hifadhi mengi. Linapokuja swala la haki, kila mtu yuko wima kutetea haki zake, lakini hajui pale anapongangania kupata haki zake, kuna haki zingine pia yeye anadaiwa na hajazitoa. Sisi wanaume tunakuwa ni watu ambao tunataka sana haki, hususan kwa wake zetu. Inawezekana pengine kuna baadhi ya mambo ambayo wanawake wanayafanya kwetu sisi, kwa mapenzi walizonazo na dini walizonazo, malezi walizopewa. Kafundwa huyu, nenda kwa mumeo, kafue, kapike, kaoshe nyumba, nenda kafanye kila jambo analokuambia mumeo, isipokuwa tu lile la kumkufuru Allah. Mtoto huyu, binti, anatii, anakuja kwenye ndoa yake anayafuata yale aloambiwa na wazazi wake walomlea. Inapokuja swala letu sisi wanaume, tunapokuwa tupo katika ndoa, tunapenda sana kuwagandamiza hawa wanawake, kwa sababu sisi tupo juu, kwa kunukuu aya ya Allah aliposema ar-rijalu kawwamuna ala an-nisa'i, kwamba sisi wanaume tuko juu ya wanawake. Ni kweli tuko juu ya wanawake kwa sababu ya usimamizi na sio ugandamizaji. Kwa kama wewe unaona kwamba kuwepo kwako juu ya mkeo kwa maana ya daraja ukadhani ni ugandamizaji, unyanyasaji, elewa ya kuwa umepata hasara.